Watoto wetu wamepata kuingiwa na wasiwasi na pia sisi kama wazazi tumeingiwa na wasiwasi tukiwa kazini na wengine wakiwa manyumbani. So ile decision ambayo tumemake, tumeona ni vizuri tukuje kwa walimu watupatie watoto wetu tuende na wao nyumbani, because hatuwezi kuachilia watoto wakae shule ila hali tunasikia kuna hatari ambayo inatangazwa. Tumeona ile mambo amefanya huko mahali ametoka. Tumeona hata kwa YouTube. Ni kitu tumejionea na ni mtu wako area hii sasa hii. Ako area hii ya mwangaza ameonekana. Tunaomba maofisa wa usalama waweze kuingilia kati maneno.